Well, guys, it's another day, a very sad one. Kama hujaona hizo picha za Sheira Wangesha. Guys, hata usitamani kuziona. Yani zinakaa kama zile za Rita wa N. We, jamani, where are we heading to? If the marriage is not working, yani ni nini unakaa hapo? It's good to move away. Hata kama uko na pesa, hata kama mko na pesa aje. Even if you have worked together. Mumepata pesa. Sometimes it's good, yani unajifanya mjinga and you walk away. Guys, there is this rich family. Let me call it rich. Because this family is full of life. Hawa watu Mungu amewabariki. Sijui kama mnajua JB Roach. JB Roach umoja. This family, they are the owner of that club. JB, this man in here, he's the owner of that club. And let me tell you guys, hii ni club kubwa yenye huwa ina host wasanii wakubwa wakubwa wa Ohangara. Huwa ina host sana Wajaruo. Kina Aida huwa wana perform huko. It's a big club. So this man anajita Achen Otemo Awondo. He's the JB, yani ndio mwenye iyo club. Na nataja hivyo ndio watu wengi wajue. Because it's a big club. Fancy. Club kubwa, yani hey. Well, guys, where are we heading to? And if the marriage is not working, the best thing is to walk away. That is the best. Yani kuwa mwenzako, it's not the solution. It's not the solution. Sasa Sheira amekufa nini? Uyu JB saa hizi, yani ile vitu zote, ata heli wa, kama ni hizo mari wa ilikuwa inafanya wakae pamoja, si heli tu wangegawanya. Sasa mtoto wao Austin amebaki bila wazazi. Cause baba lazima atashikwa, ataenda jail. Sheira na yeye ndio huyo amekufa. Yani ameuliwa kifo ya uchungu. Let me tell you guys. Nawaambia, hey. Amechinjwa kichwa yote imetolewa. And if you have not seen those pictures, hata usitamani kuziona. But kama unataka kuziona, mimi nitaweka huko tunaekanga video chafu chafu. At Passive TV, nitazieka huko. Ujionewe mwenyewe. Venye Sheira, this, oh my God, this very, very cute woman. Ameuliwa na bwanake. Reason why? Cheating. Cheating. Mwanaume unakaa na yeye. Amekuweka maisha mazuri. Anakurisha. And you go to an extent of cheating. You go to an extent ya kumua, you know, to be rude to him. Guys, I hope watu wenye mna, you know about this story. Mnaweza comment hapa below. If you know this family, you can comment. Let me tell you guys, this is a, this man. He was very, very happy. Guys, mimi mwenyewe, I know this club. Yani nimekaa umoja. You know, mi si mtu wa kwenda club sana, but I know this family in person. And let me tell you guys, this man, although huwezi jua kwa nyumba, but he is a happy man. Hata kwa watu, he is very happy. And mwanaume ako na pesa. But the woman, ni wale watu wa mdomo hapa na pale. Mungu anakubariki, anakupatia. Respect men. Guys, for the first time, yani nasema, respect them. Respect men. Ujue, acha niwaambie, hakuna mtu atakuwa anangangana, ana hustle each and every day. Anajituma, anakulisha, anakupatia everything. Na unaenda to an extent ya kumfanyia madhara. Let me tell you guys, mimi kwa hii dunia, hakuna kitu najuanga, yani nakuanga, you know, yani kitu yenye iko na wivu kama mapenzi.
unaweza sikia wivu ati mtu ako na mali. Unaweza sikia wivu yani na mambo za hii dunia, but let me tell you guys, mapenzi, if someone really loves you, try to respect those people. Ukiona huyu mwanaume amefika to an extent ya kufanya kitu kama hiyo, and it's not money, it's because of love. Mtu anakupenda kabisa, anakupatia maisha, kazi yako ni kukrab tu na kupost wanaume, kukrab na kupost wanaume wengine kwa social media. Let me tell you guys, tena hii social media, acha niwaambie, hii social media imekuja hapa, watu hawajuangi like, yani inakuanga na uzito yenye inakuanga imebeba. Most of people wanafikirianga the moment unapost mtu, yani like huwa unampenda sana, huwa like yani unamchukulia he is very very special to you. Watu wengine wanachukulianga hivyo, and guys, you can testify, watu wengi hata sana ukiona mtu amepost wao unasemanga yani you feel like hata ukipost mtu there is love, especially kwa kazi kama hizi za kufanya kama mko na club. Ukweli unapost wasanii, but on the other side, try to post your husband. Hata yeye, try to show him. Ukienda kwa club pale, kama wewe ni bibi na unajua mko na club, si uende kushikashikwa pale. Just respect your husband. Kama uko na club kama ile, sometimes ajiri wasichana wakufanyie kazi. Cause at the end of the day, mtakosana, cause lazima ukienda kwa club, wanaume wengine watakuja. Wanakuona wewe ni kama maraya. Ukiwa pale kwa club, wanaume wengine wanakuanga na that mentality. Ukishaingia kwa club, hata kama ni yako, wanakuona wewe ni maraya na uko na bwana. So sometimes it's good kama uko na club kama hii. Usikue tipu pale wewe ndio unauzia watu. Fikanga tu at once. Unaenda unafanya mahesabu zako. Unaingia pale kwa counter ndani, unaangalia watu kidogo, alafu unatoka unaenda unafanya mambo zingine. Usiende kukaa pale 24/7 na unajua uko na bwana. Cause ukiwa pale lazima utakatiwa. Wanaume, let me tell you guys, ukiwa pale kwa club, ukipita tu hivi, unapata mwanaume ashakuguza matako. Amekuguza matako. Now you are married, bwanako wako pale anaona. What do you think atafeel? Atafeel vibaya. Cause love is jealousy. Hakuna mtu mwenye anapenda kuona vitu zake zikipapasa papaswa. Ati unapita hapo na uko na matako umebeba, uko na matiti, mwanaume uko tu pale kwa club. Wanaume wengi wenye wanaendaga kwa club, wakiona msichana wanajuanga umekuja pale, umeenda kutega. Ha? Wakiona hivyo, hata kama wanajua you are married na bwanako anakukubali uende pale, wanasema, oh, huu bwana ni mpole sana, acha tumwangalilie bibi. Lazima watakuguza. Naye mwanaume ako pale anasema wewe ndio unawaonyesha hivyo. Atasema hivyo. Cause you don't keep boundaries. Guys, in each and every situation, in family, it's good to keep boundaries. Hata kwa kazi, it's good to keep boundaries. Na pia inadepend ni kazi gani. Ni kazi gani unafanya. Usiende pale ukue ati umeajili watu wengi sana, hata kama wewe ni mwanaume, na ukue na wao shoshu sana. Ni kazi, keep boundaries. Let them know you are the boss. Acha wajue I am the boss. Let them, cause you have a family to protect. Lazima uweke that boundaries. Lakini ukikuwa tu uko pale unacheka life light left and center, lazima bwana bibi yako pia yeye atasuku. Ukienda pale kwa club, wewe kazi yako ni ku club na hawa wasanii, unatingisha pale. Sometimes it's good to sit back the bus, unaangalia, you watch. Cause you are the boss. Ajiri wasichana warembo, warete pale. Acha wafanye hiyo kitu instead of you. Guys, hata haka kasein kenye kanasema, a good dancer, know when to leave the stage. Umekuja, umetengeneza krabu imekuwa kubwa. Tafuta wasichana warembo, acha waende pale wa dance. Wewe si ati ni wewe unaenda kununuliwa pombe. Wewe ni mwenye club. Unaweza kuwa ati wewe ni mwenye club na unakaa pale chini na watu wanakunywa ati wewe ndio unabaiwa. Keep distance.
Sasa huu Sheila Wangesha amekufa nini? Amekufa nini? Because of cheating. Hata kama hakuwa amecheat, she did not know how to put the boundaries. Kozi ukimwangalia kwa video zake zote, ako tu pale kwa club. Yeye ndio anatingisha, yeye ndio anaonyesha. Bwanake, what do you think? Pia bwanake ataumwa, atafeel. Love is serious, na huyu msichana ni mrembo vyenye mnaona, wanaume wengi tu akienda pale watamtamani, watamtaka. Wengine hata wako na pesa kuliko bwanake watakuja pale wamwambie, you know, mimi nitakununulia mpaka dege, nitakununulia nini, achana na haka ka bwana kako. Huyu bwanako hata naweza mchukua na nimchukue na hii klabu yake nimweke kwangu na akulange na anakunywa na fuer gari yake. Wanaume wengine wako hivyo, watakuja kwa ile klabu na you know, hata kama hao wako na mali watampromise. Na yeye mwanamke, unajua sometimes hata ukiwa pale una klabu unarewa, unakunywa, unalewa, club ni yako, uko na bwana. Wenye mlalewa nao pale, nao ni wengine, ni malaya wamekuja pale. Wakupapase papase, wakushike matiti, wakufanyie kila na bwana na uko na bwana. Sometimes guys, it's good to keep boundaries in each and every situation. Hata it's good to put boundaries kati yako na watoto wako. Si kila kitu like mtoto atakuwa anakuambia unasema yes. Si kila kitu na kila mambo like unatomba unafanywa kila kitu na watoto wako wako hapo. Sometimes in each and every situation it's good to put boundaries. Guys, kama hujaona hizo picha, I'll put them in passive TV. Hizo picha ni chafu. Yani it's something like oh my god. Ni kitu mbaya. Ni kitu mbaya. Sasa huyu mtoto ameachwa aje for sure. For real, mtoto mwenye alikuwa na whole life. Sasa unajua sasa hili, sasa hiyo maisha imenini? Imeenda hivyo, imeenda hivyo. Sasa hiyo club itachukuliwa na watu wa familia, maybe, ama marafiki, you never know. Mtoto ndio huyo, saizi sijui ama atachukuliwa na familia yake, ama atapelekwa children's home. Because guys, juu ya nini? Juu ya, you know, being dishonest. Juu ya kushindwa kukipa. Hata huyu mwanamke anaweza kuwa hata hakuwa na cheat. But kitu yenye hakujua ni ku keep the boundaries. Between the family, na kazi, na clubbing, you know, all this. So me guys, kitu yenye naweza sema, saizi, we are living in a toxic world. We are living na watu wenye pia wako na hasira sana. We are living in a social media, you know, life. Life ya social media. Tafadhalini, tafadhalini. Respect your partners, respect your children, hata watoto wa respect. Jua maisha yako, jua watu wenye unakaa na wao. Na kama umekasirika sana, tafadhali, don't kill. Don't kill, muache. Kama hujaibia alikuwa na pesa, angeacha huu bibi aende atafute mwanamke mwingine na wa move, waende tu. Kaende, kaende. But kuua. Guys, it was not the solution. Yani guys, see this woman, how she was full of life. This woman was full of life. She was full of life. Ebu mwangalie. Yani kukrab tu. Justice, jika kama mnaona. Mnaona? Full of life. Yeye ni kukrab tu. Kukrab tu. Na nini? Ache nini waonyeshe. Let me show you. She was full, yani kukrab tu. Kukrab tu. Kukrab tu. Kukrab tu, acheni niwaambie. Let me tell you. Kila wakati kwa krab, acheni niwaonyeshe. Ni mingi sana, ni mingi. You know. They are so, so many. Ona, ndio huyu. Ndio huyu. Mnamuona? Na nini meza imejaa pombe. Unaona amevaa kashot. Wanaume wenye wako hapo wakose kumguza. Sometimes kama we ni boss, stay like a boss. Acha kujiingiza kwa mambo zingine. Tafuta wasichana wakuje wakufanyie kazi wa, you know, hizo mambo. Because you are married. Hey guys, just comment hapo below. What do you think? Wewe umeona hizo picha?
we na watu tu bado wanaambiwa kama unasikia umechoka go, achana na hiyo ndoa ni ya nini, just move, move away, walk away. Sasa huyo amekufa nini? Very very beautiful woman. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye.